nikamwambia baba Kalanzi ni first time dad, ako na daughter, mbona urecognize? Karibu mnimalize. Mbona unaambia baba Kalanzi ni first time dad, ako na daughter, mbona urecognize daughter wake? Of course ako na two daughters. Asha wa explain hiyo. I didn't mean as a first time dad juu, like Kalanzi ni wa kwanza. I know ako na two other daughters. But I meant first time dad to a boy. Like hii ni first time yake ku experience story na si mnaelewa. So, mambo ikakuwa noma, hiyo ni madharau, nini, guys, haikuwa hivyo. But I think baba Kalanzi amewa explainia more. I recognize the kids, and ule mwingine, ule first born daughter, huwa anakuja, kina bond huku, sometimes anakuwa wanacheza, saa hii ndio kanapea Kalanzi company kidogo, and it's my wish, this is my, like ndio wish yangu yenye nataka kabisa, Kalanzi hata akuwa anacheza na Kayla, wana bond, si mnajua ile carbon ka play time ya watoto wote, like kwa kwe wote pamoja wanacheza, ta make effort ni nini nafanya kwa so that's why kuongelea ma story mingi inakuanga ni ngumu kidogo. So juzi bestie alifikisha 100k subscribers. Juzi pia my fellow parent Carlson alifikisha 100k subscribers. Kenya nanichekesha na hao watu ni hata sijui. It was somebody who told me this. Angalia bestie akicelebrate 100k subscribers. Thank you all. Umeona? 100. Haya, sasa angalia my fellow parent akicelebrate 100k subscribers. Manze ni kama ukitaka kufika 100k subscribers lazima upige hii look. Kama huna hii nguo, enda tafuta. Go look for it. Anyway, sio ndio imetuleta hapa. Yeye ilikuwa tu ni ka warm up kidogo as we start the show today. It's all about the questions that you ask and clearing the airfield. Manze tu kuepoa tu hustle tu pige hizi ma brand endorsements na ni get so that we can be able to change home. Unajua the main thing ya kufanya hizi vitu zote ni ku change home. It's not about creating enmity online, it's not about creating teams this and that, it's not about that. Unaona? So it's about us bringing the change to the places we came from, and that can only happen if we come together. Sawa. Ah, wana celebrate ma 100k subscribers. Oh, 100. Inafaa mkuwe ma milioni. Women, you have the power. Hakuna mtu anaweza unda do online kushinda dema amejipanga. Unaona? So hata wanashindanga hata wanaume wao. That one I can tell you for free. Wanawake will get deals left, right and center. So it's about the unity. Kukikuwa na unity between these people, then itakuwa very very easy for them to move faster. Saizi wangekuwa wanaongelea ma 500k, but kwa sababu ya mvutano watu wanaingia